yote. Bwana, muna joke joke na chakula? Muna joke mwenyewe. Hey, mali safi chito. Hey, we mali chati chito we. Chapa, kinom. Wewe, wacha kukimbia kukula. No problem. Ah, no problem is nye na. Ini yako. Wajana ni kwa tete dewe. Hey, wala wani kule ofene. Mwala sasa. Mwala dewe mwala. Acha iti. Wacha wewe. Hey. Pana tambua. Au dewe chukua yo.